Bana inakuwaje? Tumekwambia listi ni kubwa sana na wasanii wengi sana ambao wameweza kufika hapa. Na hapa niko na Billion Boogiey. Inakuwaje bro? Poa. Vipi hali fresh? Mwanzo napenda hiyo jina Billion Boogiey. Mwanzo hilo lije litoka wapi? Yeah, sure boy black and body. Billion Boogiey majojo yake unique soul, one of the best rappers in Africa. Ni mazidi marifa kile ta afya wanachukula nala chako mkila mnakufa. Nifa bishidani unu saini Boogiey utapiga chafya. Aime seki hi wale wa mingi mingi, wale wa kwa chuma, wale wa Haime Zeki, billionaire, one of the best rappers in Africa, nambia Shampuzy. Yeah, napenda sana, one of the best rappers in Africa. Yeah. Hakuna kujiekea kategori kumba Kilifi, African Zim. Apana, nimefungua kurasa mashabiki na nasani, kwa mshale na sau, wamenipeza kita overstand na vyonga. Mashabiki furai ya familia na wengine walivyo nifanyia, wanalia kwa kujuta na vyopa na washanga. Asiye. Bwana mkono kwenye home mkutano bro. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha na home mkutano wale? Kitu chenye kimenifurahisha ni kwamba wasanii wenyewe tulijiita na tukaja. Ya hiyo ni respect. Kwa sababu ingekuwa kuna mkubwa fulani ama kuna mtu yoyote ambaye hahusiki na hii music industry, halafu ametuita, tungeona wamekuja kwa sababu ya mtu fulani. Umenipata? Lakini ni msanii aliita wasanii wenzake na tukasikizana. Tukaja, hiyo ni respect. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo yanionyesha kwamba ya Kilifi imeamka na tujitambua wasanii. Okay, unadhani hii italeta umoja wa wasanii sasa wasanii kwa pamoja? Kwa sababu kumekuwa na dhana kwamba wasanii hawana umoja. Unadhani mikutano kama hii itakuja kuleta umoja? Yeah, wajua wa familia huwa inatawanyika sana kwa sababu ya njaa. Na hapa tumekuja kuongelea mitonyo. Umeelewa? Shilingi. So kunapopatikana hiyo pesa, kwa sababu ni mchongo wa pesa, so huwa hata ugomvi wale tuna njaa, umeelewa? Lakini sasa kama kila msanii yashiba kivyake, umeelewa? Itakuwa hakuna yale majungu yani. Okay. Yeah. Amazing sana. Napenda hiyo by the way vile wasee mnakama pamoja, mnapiga kazi pamoja. So nimeona kuna project nyingi ambazo umezipiga by the way. One of the latest project ambayo yako ni gani? Yeah, mimi kila ngoma ni kali kiupande wangu, umenipata? So labda mashabiki ndio watasema, "Eh, Boogiey bana ngoma fulani ulifanya," kwa sababu mimi ngoma zote najiimba mimi mwenyewe kulingana na maisha yangu. Umenipata? So kila mtu ambaye yupitia kitu kama kile lenye nitipitia mimi huwa ataona nilimuimbia yeye, lakini naimba maisha yangu. Okay. Yes. Unadhani Bifu zinasaidia msanii kukuza msanii? Bifu za mitandao zinasaidia, lakini personal zinaua kabisa mziki. Kwa sababu leo nitakuongelea vibaya wewe, umenipata? Personal. Umeelewa? Afadhali ile ya Shampuzy twende tukaliamsha hapo mtandaoni. Hatuelewani kabisa. Lakini kama tuliamsha mitandaoni paka nyumbani, kuna siku itakuwa mimi niko mahali fulani na huwezi fika paka mimi. Mimi nitakuwa hata sina roho mbaya na wewe, lakini wewe mwenyewe kuni reach out kwamba wewe mwanangu kuna kitu fulani hapa, lakini nataka unisaidie, itashindwa. So Bifu hazisaidii. Okay. Lakini zile za mitandaoni kwamba wewe tutapigana kwamba cheki tuliamshe nini kuhusu kitu fulani, hizo zisaidia. Yeah. Okay, hivi ambao mmekutana, nadhani wasanii wameweza kukutana. Labda kuna plan ya idea events ama show ambao mmeanda? Yeah, chenye kimeongeleka ni kwamba leo ilikuwa ni mwanzo na chenye kimetuleta hapa ni tofauti na hilo swali lenye umeniuliza, lakini tumeiweka hiyo hoja miongoni pia. Okay. Yeah, tume discuss na it's like tutakutana tena kuongelea hayo mambo sasa. Au sio? Yeah. Mashabiki wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii ingekuwa nataka kukufikia? Yeah. Mitandao yote ulimwenguni mimi napatikana kama Billion Boogiey, B I L L I O N B O G I E Y. Haimezeki chuma kwa chuma. Au sio? Yes. Bwana nakubali haimezeki chuma kwa chuma. Waweza follow kwenye mtandao wake kijamii by the way, angalia pia kazi ambazo anapiga pia. Afuko kunapendeza sana. Ah, sikia, itabidi wazowe. Sina tena mipango iliyobaki ni michongo. Mipango ilikuwa ni pesa in is away. Hakuna vile stock, nimechoka. Kila siku pati vishoka. Hata kukiduka shemegi tukichafua tunafua imetoka. Nasikia kuna rapa na bisha huko. Eti Boogiey ya fai soko na javuka talami, kwa hiyo akili yaka fiki Mbuzi ya Mombasa. Ona navyo wakimbiza. Kila ngome zoma flow, miujiza. Eti mnajazo, hakiko kuges. Mnakumbana na mimi wacha mwone sara kasi vikao. Mitaweka yes, minda rapa genius. Boogiey na majini, yes. Kinacho sorry la kizushi by the way. Yeah. Kuna marapa kibao sana hapa coast. Baadhi kama kuna tricks, kuna kama Young Jita. Yeah. Na wewe kuna kina tuaje kina Simba, Arigan, kuna marapa na kina Regan. Yeah, yeah, yeah. Tunajiweka kategori gani, namba ngapi?
kama hapa Kilifi mwanzo mimi mziki wangu uko tofauti. Ya sijapata mtu ambaye aweza simama kwenye nini yangu tushindane. Umeelewa? Mara pasa hii yani kila mmoja yule afanya mziki. Kwa jua zamani kina Kimbo ndio kulikuwa kuna competition na kina Debe Tupo kuna style moja. Lakini sasa hii tumeipiga kibiashara zaidi. So pengine shabiki anishtue kwamba cheki ulijiweka kivyako lakini fulani mmefanana mbona? Ndio hili swali nitakuja kuwa na uwezo lalo kulijibu. Lakini sasa hii najiona niko tofauti. So namba yangu ni moja na wewe ukiingia na heshima hatari ni chuma kwa chuma. Naitwa Bugizi tajiri. Haimezeki chuma kwa chuma Wacheni watoto wazuri waje kwa mkomano falme wa Boogiey ni wao haimezeki hii Wacheni watoto wazuri Wacheni watoto wazuri waje kwangu kwa mano falme wa Boogiey ni wao haimezeki hii ndo aina idadi tuko kama ni nani yule mtume nani aliwaambia 7 hao walikuwa nyumbani so Wacheni watoto wazuri waje kwangu yeah aminia sana.